Kwa sasa ukiweza kupita kule mitandaoni, story ambayo inazungumziwa sana ni kuhusiana naye director Trevor akiwa naye Mungai Eve. Tunaweza kufahamu kwamba au wili walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na tuliweza kuwaona wakifanya kazi pamoja, na tetesi zikaweza kutokea kule mitandaoni kwamba director Trevor akiwa naye Mungai Eve awako kwenye mahusiano ya kimapenzi tena. Na tumeweza kuona siku ya leo director Trevor kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kutangaza mabadiliko ambayo yatakuwa yakiweza kufanyika kwenye channel ambayo ilikuwa inafahamika kama Mungai Eve Media, na akaweza kutangaza kwamba itakuwa ikiweza kufahamika kama Kenya Online Media. Na tuliweza kuona director Trevor, kunaye fan moja aliweza kumuuliza, "Will you still be working with Eve?" Akaweza kusema, "No, our services are no longer needed in the following platforms: YouTube, Instafame and Facebook." Na saa chache baadaye tuliweza kuona director Trevor aliweza kubadilisha jina kwenye ile channel ya YouTube. Kwa hivyo inaonekana kwamba ameweza kurebrand. Ni kitendo ambacho kimeweza kuwata watu wengi na maswali, wakiweza kujiuliza, je, ni kweli kwamba director Trevor akiwa naye Mungai Eve awako kwenye mahusiano ya kimapenzi tena? Hiki kimeweza kutokea baada yake director Trevor kuweza kubadilisha ile jina kwenye ile channel ya YouTube. Maoni yako ni yapi? Tupia kwenye comment section, na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Niposa kuweza kupata updates kila wakati.